waaminio. Lile pendo la Mungu lilidhihirishwa na kufunuliwa kwa njia ya msalaba. Haikuwa kawaida. Mwambie jirani yako, haikuwa kawaida. Ni pendo tu la Mungu ambalo lilimfanya ajitoe yeye mwenyewe kuwa sadaka kwa kupitia msalaba. Haleluya! Kwa hiyo Mungu aliuonyesha upendo wake kwa kupitia msalaba. Warumi ile sura ya 5 mstari wa 8. Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 8. Tasoma kama ilivyoandikwa. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliuonyesha upendo. Pendo huwa linampelekea mtu kutoa. Sema kutoa. Lilimsukuma kwenda kwenye utoaji na kujitoa yeye mwenyewe. Tunasema sadaka ya agano ikamsukuma Mungu kutoa yeye mwenyewe kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia ile agano la damu ya Yesu Kristo, lilisukuma aende msalabani, na huo msalaba ndio asili ya mema, ndio asili ya ushindi wetu, ndio ya asili ya uzima wetu. Lakini kwa sababu Mungu alitupenda sisi, ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Mungu alivyoonyesha upendo wake kwa njia ya msalaba kwa kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, vivyo hivyo wewe na mimi tunatakiwa tujitoe kwa Mungu kwa kuonyesha pendo. Haleluya! Tuko pamoja watu wa Mungu. Ndio maana pale Ibrahimu alijitoa yeye mwenyewe. Haleluya! Alikuwa yeye mwenyewe ametoa kitu cha thamani, kwa sababu Mungu ni Mungu wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo alitambua ya kwamba hii ni Mungu ndiye amenipa, na kama ndiye amenipa, basi yeye mwenyewe atajua namna ya kufanya ili mimi niweze kudumisha mahusiano yake na yeye kwa njia ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofundisha habari ya kutoa, toa kitu cha kutoa cha thamani. Unapojitoa mwenyewe, manake unatoa kitu ambacho kinauma moyo. Sema moyo unauma. Sema moyo huo unauma. Moyo huo unauma. Yaani unatoa lakini unasikia huko kuna kitu kisicho cha kawaida. Ndio maana ili mtu akushinde wewe, anakwenda kutoa kitu cha thamani kwenye madhabahu za shetani, kitu kilicho juu zaidi ya yeye, kitu kinachoumiza moyo wake, ili aweze kuchukua nafasi yako ofisini, ili aweze kushinda kwenye eneo lako la kazi, ili aweze kuchukua biashara zako, ili aweze kupeperusha wateja wako. Anakwenda kukesha kwenye madhabahu za giza, anatoa kitu cha thamani. Wengine wametoa wazazi wao, wengine wametoa watoto wao, wengine wametoa watu wao wa karibu ambao huwa wanaonekana wanatoa msaada ili yeye aweze kuinuliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameonyesha upendo wake kwa mwanadamu kwa
kwa kupitia mwanawe Yesu Kristo kuangikwa pale juu ya msalaba, ili mimi na wewe